Ya, shalom, shalom. Kuna maono, kwanza nimeshaga vigusia kwenye ushuhuda wangu, baadhi ya vitu. Lakini, sio ni kwenye ushuhuda. Ya, moja kwenye ushuhuda, nyingine kwenye mavideo tu, juu ni nyingi. Ya, lakini, kuna nyingine pia ambao wajakazi wengine wamefunuliwa na wakanikumbusha. Yes, ni vitu vya muhimu watu kujua. Ya, ni muhimu watu kujua. Sasa ni kuhusiana na swala la michezo ya kitoto. Tulikuwa nashukuru Bwana kwa mjakazi wa Bwana. Kisi Bwana alivyomfunulia tena kutukumbusha. Ni kuhusu michezo ya utotoni ambayo ilisababisha wanawake wengi kuharibika. Kuna kijana aliwahi kunichumbia, lakini nikamkataaga. Nikawahi kumuuliza, "Je, bado uko bikira?" Akasema, "Hapana. Nilikuwa ninacheza kuna mchezo ulikuwa unaitwa wa kujificha usiku, ulikuwa unaitwa koko mruga ya Kibembe. Sasa Kiswahili sijui wanauitaga aje. Lakini unakuwa unachezwa tu usiku tu. Mtu anabaki pale barabarani afu anaanza kuhesabu 1 2 3, watu wanaenda kujificha, baadaye anaenda watafuta kwenye muko anabana mmoja mmoja. Sasa kuna wengi walikuwa naenda hivyo, unakuta huko wanaanza zini, mabinti wengi wangaliki, watoto waliharibika. Kuna hii michezo hii ya kulikuwa ingine inaitwa ukimwi, hauna dawa, mnaweka maviseko. Kwanza ningepata peni ili niwe ninaelewesha. Makarata. Ilikuwa vitu vingi sana. Ile 1 2 3, ile michezo ya hivyo. Yaani michezo tu utoto ambayo tulifanya ile ya kike, horo na nini. Michezo nyingi ya kitoto ambayo unaijua. Usiwe na ruhusa mtoto wako kuicheza, kwa sababu mengi yana ubishi wa kupigana. Kulikuwa nyingine ilikuwa inaitwa mchezo wa ulozi. Unacheza karata ambayo tabakiliwa na rekana ndio mchezo, inabidi apigwe vikonzi. So ilikuwa inaleta vurugu, watu wanatukanana, wanapigana, wanaumizana sana. Yes. Sasa tujiepushe. Nadhani karata nishagegusia hapa, kwa wale ambao wananifuatilia watakumbuka. Ya, hata leo niliwahi kugusia hiyo mwanamke kujifanya mwanaume. Nishawahi kugusia yote michezo. Ukiona watoto wetu wanaicheza waonye, kwa sababu najua shakuwa mtu mzima uzo kavicheza tena. Kama uliwahi kujifanya kuwa mwanaume na wewe ni mwanamke, lazima utubu. Uliwahi kupendana na mwanamke mwenzako utotoni, hiyo tu michezo ilikuwa chukizo. Na ni chukizo mbele ya macho ya Bwana, kwa sababu haimpendezi Mungu. Kama vile Bwana anavyoonyoa wanaume juu ya mpira, vile vile na sisi kwenye michezo yetu ya kike, Bwana anakuwa anatuonya na anatukemea sana. So kuna swala lingine la maji kukojoa ndani ya mto, nadhani nishakigusiaga kwa wale ambao wananifuatiliaga, unaona ni dhambi. Ya, ile nishagaligusia, nilikuwa nasema nishagusia ile kusema kwamba kukojoa ndani ya maji, kujitawaza, kukunya ndani ya mto ni dhambi. Haleluya. Lakini wengi wanavifanya na wanaona kawaida. So kuna vitu vingi ambavyo vinafunga maisha yetu kwa sababu ya hizi dhambi ambazo tunasimaga ndogo, kumbe ni dhambi kubwa na ni hatari sana kwenye maisha yetu ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. So ukumbuke hizo zote vitu ulitembea na Bwana ukoje. Kwa mtoto wako ulifanya nini? Mabumu, kulikuwa michezo kwa inaitwa boom. Mnachanga vitu, kuna unakuta mnachanga kama ni unga, kuna wengine walikuwa naiba wazazi unga, naiba wazazi vitu. Sasa vitu vingi sana ambao wanawake tulivifanya kwenye utoto. Kuna wengine wasichana wanajificha sehemu, wanafanya vitu vya ajabu ajabu kwenye sehemu zao za siri. Mnazani watu wazima hapo mtanielewa. So ni vitu vingi ambavyo vilifungua milango ya mapepo katika maisha yetu. Na kama uliwahi kuvifanya, tubu. Kama uliwahi kucheza mpira, uliwahi kufanya nini? Tengeneza maisha yako kwa Bwana. Natengeneza maisha yangu kwa Bwana. Natengeneza maisha yangu kwa Bwana. Ili Yesu akija anikute tayari. Ili Yesu ribosi karabasa. Tengeneza maisha yako ili Bwana kukute tayari. Amen. Tengeneza mwanamke mwenzangu, mahali ambako wako vizuri na Mungu. Tengeneza michezo nyingi ya utotoni mnajua. 1 2 3, sijui mkange, sijui nini. Hiyo yote michezo ni chukizo mbele ya macho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama uliwahi kuifanya ushagaacha. Haleluya. Lakini inabidi Mungu anapenda mtu akiri, atubu. Natengeneza maisha yangu kwa Bwana. Ni vingi. Anza omba Bwana, hawa anakukumbusha.
Bwana akufunulie Mungu wapi ambao siko sawa. Bwana wapi ambao siko sawa. Bwana wapi ambao siko sawa. Amen. Tutubu, bado tuko na neema tunaishi. Tutengeneze tuwe vizuri. Naweza kuwa japokuwa unaweza kupitia shida yoyote ile, tengeneza. Haleluya. Na kama kuna shida ambayo unakumbuka katika utoto wako uliwahi kufanya, kuiba, uongo, tengeneza. Haleluya. Zambi za utotoni. Ndio hiyo michezo vya vikopo unajifanya baba na kati wewe ni mwanamke. Unapendana na mwanamke mwenzako, unafanya harusi ya utotoni. Unaita mtoto wa ndugu yako mume wangu, unajifunga na mandoa za kipepo. So Bwana aturehemu, Mungu anisamee mimi mwenye dhambi, damu ya Yesu nitakase kwa yote. Na wewe Bwana kusamee, utubu katika jina la Yesu. Amen, amen.